Halo. Halo. Morning. Niamka vizuri. Niamka kwa. Wajua nani anaongea? Wajua nani? Wajua unaongea na nani? Hapana. John Cena. Hii ni private number tu. Hata iko WhatsApp. Niko poa lakini. Poa, uko class ama bado uendi? Unaenda shule ama uendi leo? Hauna class. Hello? Nauliza uko nyumbani? Niko kwenye nyumba. Oh. Uko na sauti poa. Mbona simu yako inafanya hivyo? Nauliza hivi. Kwani simu yako ina shida gani? Nikiwa ni network. Oh. Nakupenda. Nimekupigia simu kukuambia nakupenda. Asante, nakupenda pia. Unaongea vizuri na sauti. Ah, ile mara kwanza nilikuwa sijakupata vizuri, lakini sasa hivi ndo nimesikia vizuri. It's okay. Umekunywa chai? Ama umekunywa uji? Nimeamka. Ujapika, kwa nadhani umepika nije. Nadhani umepika nije. Pika na pika naja. Pika naja baby. Nasemaje? Pika naja. Ah, naja sasa hivi. Alafu ama pia mimi naongea kama Mkisii. Venye mara kwanza nilikusikia naongea kama Mluya. Na mimi naongea kama Mkisii. Ama ujui wa Kisii wanaongea vipi? Kama mimi siongei kama wa Kisii. Watu wajui kama mimi Mkisii. Watu wengi wao wanajua mimi natoka Coast, lakini hapana, ni urongo. Eh? Yeah? Lakini ukitaka niongee Kiswahili ya Kisii, naweza ongea kwa comedy, lakini si kuongea na mtu. Kakangu atakukusalimia hapa. Amekusalimia. Kakangu amekusalimia, nataka kusikia sauti yako pia. Si ubonge naye kidogo, msalimie hapa bana. Ama vipi? Pia naamka saa hii sasa. Kama vipi? Ndio huyu demu wangu bana. Namjua bana, hata usiniambie. Mambo. Hello mambo. Hello. Mambo shemegi. Salama tu. Ah, mimi ndo salama pia. Mbona nimetamani sikia sauti ya shemegi bwana. Nani kama bro aliangukia mtoto mkali isee kinyama isee. Wapi wana? Kweli serious, si uongo. Asante. Alafu nitamtia moyo zaidi ya kupende na kupende zaidi hadi muoane. Badhi fanya mpango mtembeleane bwana, muonane. Angalau make memories, unajua? Mimi mnaendana kabisa. Niliona picha zako, ni mtoto mkali yani. Asante. Tuwajua bro pia ni kiboko yao, so nyote mliangukiana. Kinyama.
Haya poa, lakini kwa na siku njema. Haya, nije nikuchukue. Halo. Hello. Nije nikuchukue. Jue peke yako unaogopa kuja huko. Je, kutusalimia. Naja nikuchukue alafu kuje uone mabro huko. Shemejangu, shemejangu askira. Wajua nini? Shemejangu ananiambia nitafute demu nikuwe naye, demu mrembo kama wewe. Anaambia niache kuwa single hivi, si poa, si fresh. Anaambia nikuwe na mtu tunasaidiana naye kimawazo tu. Eti? Nitafute mwenyewe. Nitafute mwenyewe. Anitafutie, anaambia nitafute mimi, yeye ameolewa, shemeji yangu si yako na bwanake. Shemeji yangu, shemeji yangu yani nasema hivi, ninasemaje? Ni shemeji yani mke wa kakangu mwenye namfuata nyuma. Nilimwambia sina haraka. Nilimwambia sina haraka. Mtu mzuri anajileta mwenyewe tu. Mungu ndiye anapanga siku. Siku ng'ang'ania. Wewe pika chai naja. Unihesabu. Nakupenda baby. Nakupenda pia. Walai nakupenda tu sana. Nakupenda bure. Nakupenda sana. Na niko serious kabisa. Hakuna. Nikutumie picha mingi. Niko na picha 2014. Niko na picha 2015, 2016, 2017 mpaka 2021. Hata sasa hivi venye tunaongea hivi niko na picha sasa hivi. Naona hata sasa hivi venye tunaongea hivi. Hata venye tunaongea hivi niko na picha sasa hivi. Na kutumia mpaka ya saa hii. Haya mwana. Wendo wangu. Saa bebe. Kutumia isha kwa. Credit imeisha bwana. Yo, what's up people, it's your boy Roy Billionaire all the way from Wakasi Music. Niko ndani ya John Cena TV. Kawaida yetu ni kama kawaida. Kama vipi, subscribe na uweke notification on. Au sio?